Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimpo, subscribe ili kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Na taarifa tunazozipokea kwa sasa hivi ni kwamba Governor Wilberforce Otichilo kutokea County ya Vihiga ameweza kuretain kiti chake cha ugavana baada ya kuwapiku wenzake. Ikumbuke kwamba Otichilo alikuwa anasimama na chama cha ODM, unapata kwamba ameweza kuibuka mshindi. Kwa hivyo mwaka 2022-2027 Governor wa Vihiga atabakia kuwa Wilberforce Otichilo. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi, subscribe ili kupokea mengi zaidi. Peace.